Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sona zi tongo matatizani zipara wakati wakati wakarongola baada ya maftarisho ya kulureni wakati mazao para msona wantashe watukufu zawani wasanduso hensi zi baharna maji sona mabweni matukufu kaomba wakili ya beli chongozini Watu wa ndoani makazi ya mpevoni watu kama wa kusudi ya togordeini mabweni matukufu yani mweone wani mwona ba Muhammad juru wa ee salamu fundi paolo wa ikazuru misa wae kaka na wadala juru zi animasio kababu na zakilu wa binwamoja na astawi toburani kama mamu mtana muhire hana numero 07-62-73-62-50 mchompara sona watukufu sawani nde shafuare nunu nude sona zitoko zikilo ameni abema meni kwenfati nde mamre haikamba Salam to Kufuan, Wakita, and the Sola, and Sophie, and Astor, and the other one. Now, what's that? Kabawani wants to have one. In Makayo, you have a one. One of Banganim Sona. When him to Kufu Takia. Salamu alaikum tukufu. Yo dehero atini shtio. Ubu uka natina. Hari uyu ubu atani. Tungo zikilu ambeli bangani hunu. Zikilu ambeli sofina wa tukufu. Tungo za zinya. Ndere ni pia leo bwana sawa ni haza haza bwana tukufutuni raha na furaha leo bagani huyu ndio papa jo toujours twani mbona wani bwana bwana mahuda madam lem sawa ni baba ni wasikia mbele asante wana Sona bweni madam Marliboro bweni sahatu tukufu wani wao wakili ambeli chongozi nkala wadala Sona bweni ni mamu wabo hatu kufuwa hei Sona bweni fatatani pia wani Barikia Sana watu shoto kufutani wa haza haza Waringili zao zitongo kala wadala Uu hazi hazi tu Ndi ama jiandrimu. Jiandrimu sani ya tari shona kwenye sohati. Ewa jia pastek. Kusia. Ewa hende ma jiandrimu. Jia pastek. Pastek kwenye le rongo la utili. Tango ya utili. Barawa, barawa. Kwa jia wengi wa jia wa jia. Wana tamu watu wasili ya basa wa jia wa stere ya rana furakuzi. Kila mtu wa presser anamnyao, kila mtu wa anaposte ya hitu. Kile zifima za sula nyuguni wale. Kile bateria, kusimona bateria mawae. Tishina nampara leo tana la guana wae mana. Asharishe suafi leo. Wabipa sandini.
ini de mishakiki ya kiluambeli na bako ambolo shakiki mshakiki hazi hazi ni tuhunu asituwae kamna hula asani wae leochite na mparasa ni tamara director generali wae wae mshakiki wae Nations Unies leo asharije swafi fundasani sona I zero hawe ngi kama deza prepare wabani Wodo muhimu wa zidwama na zinistari shoza wakazi wa hunu Bretani pia waje wa jastere master heani lera zakabili babo harna wana segundi babo waje wa stere nde mishakiki kamba ya tari shwa bani haufumbato Simona funda sani kamba unu de atendrea leo de rambo shefu wa zbrosheti Banambolo de Ikamba, Sumana Mera Tuani, Mera Tio, Mera, Mera can travel some Tumpara.